Aden Duale ni mwenye furaha zaidi na ameandika ujumbe huu kuelekea kwa Rais Ruto baada ya Rais Ruto kuweza kumpatia nafasi ya pili kuweza kusimamia wizara ya Ministry of Defense. Nikinukuu ilikuwa hivi: I extend my deepest gratitude to Honorable President William Samoei Ruto for nominating me as Cabinet Secretary for the Ministry of Defense. This nomination reflects the President's and the Kenyan people's profound trust and confidence in my ability to advance our nation's agenda and more particularly the national security of our nation, hence contribute to its greatness. I'm ready and willing to present myself to the National Assembly, a relevant a committee for vetting and public scrutiny. Akaweza kusoma Quran ambayo inasema hivi: so remember me, I will remember you, and be grateful to me, and do not deny me. Thank you very much. Asante sana. Akasema hivyo akimalizia. Mpenzi mtazamaji, amefurahia sana baada ya Rais Ruto kumpatia nafasi ya pili ya yeye kuweza kusimamia ulinzi wa nchi, ulinzi ambao unafahamu ni wa mambo ya defense. Hii ni habari nzuri sana kwake na watu wote ambao walikuwa natamani sana aweze kurudi kwa nafasi hiyo baada ya Rais Ruto kumpatia nafasi ya pili. Yani hii ni second chance for Aden Duale.